Mfaham, Rais Valentin Stresa. Kutoka ikulu mpaka kuishi kwenye mabanda ya uani kama kuku nyumbani kwa mama yake. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Sio kila mpanda ngazi hushuka. Wengine wanaanguka. Stresa alipanda ngazi akaangukia kwa mama yake. Akiwa na umri wa miaka 25 tu aliukua urais wa nchi ya Sierra Leone. Akaangukia ikulu na girlfriend wake Gloria. Wakala, wakanywa na nyingine waliweka akiba katika benki za nje kwa jina la mke wake. Walipotimliwa ikulu, Gloria aliingia mitini na pesa zote. Stresa akabaki solemba. Akarudi kijijini kwao kupigika na maisha. Unaambiwa alikosa hata jero ya ulanzi. Hii inaitwa From Hero to Zero. Kutoka kula nyama mpaka kula majani si kazi ya kitoto. Gonga chiazi Stresa hapo ulipo kwa stress ulizopitia. We ni mwanaume wa shoka walai. Captain Stresa amekuja kupata weni ya maisha baada ya mshikaji wake Julius Maada Bio kukua urais wa nchi ya Sierra Leone. Bio au Bio na Stresa walishirikiana kumpindua Rais Joseph Saidu Momo. Alitawala kuanzia mwaka 1985 mpaka mwaka 1992. Miaka minne baadaye, Bio naye alimpindua Stresa ili awe rais, lakini na yeye akaukosa. Amekuja kuupata miaka 20 baadaye, yani mwaka juzi. Alitaka kulazimisha kuzaa mapacha, na wakati mimba ilikuwa moja. Valentin Stresa alizaliwa Sierra Leone, nchi iliyobarikiwa utajiri wa almasi ikalaaniwa akili za kuitumia. Kati ya nchi kumi zenye almasi nyingi duniani, Sierra Leone imo. Ya kwanza ni Urusi, Botswana, DRC, Australia, Canada, Zimbabwe, Angola, South Africa, Namibia na Sierra Leone ya mwisho. Cha kushangaza, tangu uhuru wa nchi waliishi gizani na kujisaidia vichakani kama ngedere. Watawala walikula na watawaliwa kutoa vyombo. Waliobahatika walikula wali wa ndevu. Pamoja na utajiri wote, neno mshahara lilikuwa msamiati katika masikio ya watumishi wa umma kama ilivyo kwa sekta binafsi. Habari kama hizi hazipendezi kuzisikia, hasa zinapotoka kwenye ardhi ya mitume na manabii. Captain Valentin Stresa na wenzake wakahojiana. Je, tutendelea kuilinda nchi yetu na njaa tumboni, ukata mifukoni, huzuni moyoni, hasira kichwani na miguu pekupeku mpaka lini? Mbona wao wanaishi na sisi tunaisha? Hebu unatuvuke mpaka ngambo tukaonane na kiranja mkuu, yawezekana kilio chetu hajasikia. Aprili mwaka 1992, walipofika ikulu tu, Raisi akajua ile siku na saa ya kufa kwake imewadia. Akajificha kabatini ili wamchinjie huko kuliko kufa kama kondoo. Makamanda wakaona rais anazingua, wakamwacha akimbie, halafu wakamsakizia Stresa urais. Stresa akawa rais wa pili kwa umri mdogo kuwahi kutokea duniani. Wa kwanza alikuwa Jean-Claude Duvalier kutoka Haiti, aliyeingia ikulu akiwa na umri wa miaka 19. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1971. Siku ile Stresa alipokitoa kikombe cha urais hakumwacha nyuma girlfriend wake Gloria. Waliambatana naye mpaka ikulu, wakawa mwili mmoja huko. Mungu awape nini. Unajua kuna wakati Mungu anakubariki mpaka unatamani kusema, "Oh, mama nakufa mie." Mungu atabaki kuwa juu kileleni. Lo. April 30. Stresa alitoa hotuba iliyomkuna kila mtu pale palipomwasha. Akasema, "Natazama enyi wana wa Sierra Leone, mateso mlioyapata kwa miaka 23 yametosha. Jiandaeni kula mema ya nchi." Wananchi walitokwa na machozi ya furaha. Stresa alisema na kutenda. Akarudisha demokrasia ya vyama vingi. Akapunguza mfumuko wa bei kutoka 115% mpaka 15%. Akapunguza uhalifu nchini. Wananchi wakasema, "Unaona sasa? Huyu ndo mwanaume. Alikuwa wapi siku zote? Angekuwa hajaoa tungempa mke. Zamani ukifanya vizuri ulizawadiwa mke. Siku hizi wake wengi ni dhambi. Usalama ni kuwa na ndoa ya mke moja na michepuko mingi kuliko kuwa na wake wengi bila michepuko." Ukiona mchanganyiko kama huu,
ujue umefika Afrika. Basi bwana, Stresa akaendelea kutenda maajabu nchini. Alilipaisha mpaka soka la Sierra Leone. Mwaka 1994 timu ya taifa ikacheza AFCON. Kwa mara ya kwanza wananchi wakaonja ladha kuishi kama binadamu. Waliougua wakatibiwa. Nchi ikawaka umeme, mende na kunguni wakakimbia. Kujisaidia vichakani sasa basi. Vijana wakaanza kudrive. Wakasumbua sana mjini. Wao na starehe. Starehe na wao. Mungu wape nini. Utawala wa Stresa ukawa wa kazi na dawa. Wakati wa kazi watu walipiga kazi mpaka uchumi ukapaa. Na wakati wa bata walikula mpaka shetani akatimua mbio. Hata ile sherehe ya wapenda nao ikawa siku ya kitaifa. Ni mapumziko, nyama choma, bia na disco. Alifanya hivyo kwa kuwa yeye aliitwa Valentine. Hata siku ya kuzaliwa kwa Bob Marley ilifanywa ya kitaifa na watu walipumzika, kula na kunywa. Ni kwa sababu ya aliipenda sana reggae. Stresa akipenda kitu walikifanya. Mistake kikubwa aliyofanya Stresa ni kuapa kuwateketeza waasi wa Revolutionary United Front, yani RUF. RUF ni kikundi cha waasi kilichoanzishwa tangu miaka 1980 kwa lengo la kuleta mabadiliko nchini. Kilikuwa na slogan nzuri tu, yani no more slaves, no more masters, power and wealth to the people. Lakini walichokuja kukifanya ni kuua, kutesa na kubaka kwa miaka 11. Mwaka 1991, kikundi hicho chini ya ufadhili wa Charles Taylor na Muammar Gaddafi kilifanya majaribio ya kumpindua Rais Momo, kikashindwa. Ndio maana Stresa alipoingia madarakani aliapa kuwateketeza, maana aliwajua. Stresa hakujua kama Bayo alikuwa na interest na hicho kikundi. Huko alikuwepo dada yake na mume wake. Hivyo Bayo alisisitiza maridhiano. Stresa akasisitiza kuwaua. Tarehe 16 Januari mwaka 1996, Bayo akampindua Stresa kwa maslahi ya dada yake. Kweli damu nzito kuliko maji. Ilikuwa hivi. Siku hiyo baada ya Stresa kwa kamisheni maafisa wa jeshi, jioni Stresa na mke wake Gloria walikamatwa. Wakafungwa pingu. Wakapandishwa kwenye helikopta ya jeshi mpaka Gine, na Generali Bayo akakitua kikombe cha urais. Akatangaza kupitia radio na TV wakutane haraka na Fode Saibana Sanko, kiongozi wa RUF, kwa ajili ya mazungumzo ya amani. Wakakutana wakazungumza. Wakavurugana, vita kaendelea. Siku ya uchaguzi iliwadia lakini RUF wakagoma. Halafu waasi hao walivyokuwa na akili fupi kama mkia wa mbuzi, wakaingia mitaani kuwakatakata mikono wananchi ili wasijitokeze kupiga kura. Lakini kura zilipigwa na rais akapatikana. Kukata watu mikono ilikuwa ni tabia yao waasi hao kwa muda mrefu. Hata failures za rais Joseph Momo ziliwagharimu wapiga kura wake. Waasi waliwakata mikono kama adhabu ya kumchagua rais dhaifu. No more hands, no more votes, ndo ilikuwa slogan yao. Hivi majitu jeuri namna hii yalitokea wapi Afrika? Mbona Afrika tulisifika kwa ukarimu? Au ni mijukuu ya yule Kaini aliyemchinja mdogo wake Abeli? Maana si kwa ukatili ule ise. Ushenzi wote uliofanywa na waasi wa RUF ulifadhiliwa na Charles Taylor akiwa rais wa Liberia. Aliwapa silaha na mafunzo kwa malipo ya almas. Waasi waliajiri vitoto jeshini. Vikalishwa bangi na kuendesha mauaji ya kikatili sana. Viliua mpaka wazazi wao. Vilikuwa hopeless kweli. Vilipokutana na mjamzito vilibishana kuhusu jinsia ya mtoto na kisha kumtoboa tumbo mama mjamzito ili kuhakikisha aliyepatia alishangiliwa na aliyekosea alizomewa. Yaani uhai wa mama na mtoto ulifanywa mchezo kwa askari wa vuta bangi. Hivi kwa ukatili huu unaanzaje kumsamehe Taylor hata kama maneno ya Mungu yanasema samehe 7 mara 70? Kweli ukiruhusu reasoning kanisani, lazima urushe ngumi. Hawa waasi walipambana vikali na majeshi ya serikali. Yaani wakimkamata mwanajeshi wa serikali, walimkata mikono yote miwili akawaonyesha wenzake kwamba serikali yao haina adabu kupigana na wakubwa. Walianzisha operation kata mikono na miguu kwa wananchi ili washindwe kulima majeshi ya finjaa. Hizi bangi hizi. Unajua tatizo la bangi, ukiwa mjinga ukivuta unakuwa mjinga zaidi.
na kama una akili ukaivuta zinaongezeka maradufu. Vijana, tusivute bangi. Hata hivyo, kwa kuwa apandaye ubaya lazima avune ubaya. Wote waliokuwa nyuma ya waasi walipigwa vibaya na Mungu. Sanko, kiongozi wa waasi, alipigwa stroke mpaka mdomo kapinda. Akafa tarehe 29 Julai mwaka 2003. Charles Taylor anatumikia kifungo cha miaka 50 jela. Na kifo cha Gaddafi kila mtu anakifahamu. Siku ya kufa kwake Afrika yote ilinyamaza kimya kabisa. Ukabaki ni msiba wa familia yake kwa sababu mchuma janga hula na wakwao. Katika ule uchaguzi ambao waasi walishia kuwakata watu mikono ili wasipige kura, Ahmad Tejani Kaba kupitia chama cha Sierra Leone People's Party alichukua nchi. Jenerali Bayo akabaki solemba. Bayo na Stresa wote wakaikosa nchi kwa ujinga wake. Hiki kilimuuma sana Bayo na kuapa kurudi ikulu. Na kweli, hivi leo tunazungumza Bayo ndo rais wa Sierra Leone baada ya miaka 20 ya mapambano. Siku ya kuapishwa, alimkaribisha bosi wake wa zamani Captain Stresa kuhudhuria sherehe hizo. Walikaa pamoja, wakakumbushana yaliyopita na Stresa akapata uweni ya maisha. Kwa kweli Bayo, anamkumbuka sana mshikaji wake. Na hata alivyosikia ni mgonjwa, alikwenda kumjulia hali na kisha kumsafirisha nje kwa matibabu. Stresa ameanza kuishi tena kama binadamu. Unajua kilichomsaidia Stresa hakuumiza watu. Ndio maana alirudi nyumbani kuishi na washikaji zake katika umaskini. Amani, upendo na furaha. Uzuri wa Afrika. Mtu akifukuzwa kazi analewa. Akipata kazi analewa. Akipata mtoto analewa. Akifiwa analewa. Akiwa na huzuni analewa. Akiwa bored analewa. Akiwa cheated analewa. Akifumaniwa analewa. Ajabu kweli. Stresa hakuwa na tamaa ya vyeo wala pesa. Wakati ni rais, alishuhudia washikaji zake walishirikiana kupindua nchi. Wakijipandisha vyeo, yeye akibaki na kile kile cheo chake. Hata Julius Maada Bayo, aliyekuja kumpindua baadaye, alijipa cheo kutoka captain mpaka ujenerali, bila hata kupitia vyuo vya kijeshi. Jamaa hakuwa mtumwa wa pesa na mali kabisa. Ndio maana hata maisha yalimbadilikia wala hakujua. Alirudi kijijini kuishi na mama yake. Tena aliishi kwenye mabanda ya uani kama kuku. Asubuhi alipiga jogging na jioni alitinga vilabuni kugonga wanzuki. Mshikaji alitisha. Hata kile kidogo alichokipata enzi za urais, alimpa Gloria atunze kwenye akaunti yake. Acha wanaume wa siku hizi. Tunakufa bila wake zetu kujua pesa ziko wapi. Na hisi mabenki yatakuwa na mihela mingi se. Maana wanawake wasiojua akaunti za waume zao wako wengi sana. Na kama unavyojua wanaume tunawahi kufa. Na ukifa ndo basi tena. Lakini ni kwa nini tunawahi kufa? Hili swali ni gumu sana kwangu. Stresa hata alipopinduliwa hakujihangaisha kurudi madarakani kama wenzake. Badala yake alichagua kwenda shule. Alijiunga na chuo kikuu cha Warwick Uingereza kusomea sheria kwa ufadhili wa UN ili aje kuwatetea wanyonge. Hata hivyo alikataliwa ufadhili kwamba alifanya uhalifu nchini. Cha kushangaza mpaka leo hakukutwa na hatia. Hana mikono yenye damu za watu. Hakuna mwenye visasi naye. Sijawahi kusikia hata kibaka kumkaba. Tofauti na alivyopigwa wakati yuko Uingereza. Si unajua wazungu kwa ubaguze? Dr. Shika analijua hili vizuri. Hivi yuko wapi mzee wa 900 tapendeza? Tanzania kuna mambo jamani. Stresa aliishi vizuri na watu kijijini, isipokuwa ukimwangalia sana anakutukana. Wakati anarudi nyumbani alipokelewa vizuri na Rais Ahmed Tejani Kaba. Balaa likaanza Kaba alivyotoka madarakani. Akaingia Rais Ernest Bai Koroma wa chama cha ASP. Chama alichokipindua. We, kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2018, Stresa alisoma namba kweli kweli. Raisi mstaafu aligeuka omba omba. Lakini pamoja na Koroma kumfungia vyo, Stresa aliaweza maisha ya kambi popote kwa sababu hakuwa limbukeni wa mali na fedha. Kuwa raisi na kutokuwa raisi kwa kilikuwa poa tu. Maisha lazima yendele no matter what. Kwangumie huyu ni shujaa.
Unajua kuingia ikulu ukawa raisi kwa njia yoyote ile, sio shughuli ya kitoto ise. Huyu kweli kamanda na mjeshi halisi aliyefuzu depo. Hivi angekuwa mwingine hamu ya kuishi ingekuwepo kweli? Mbona angesha jitundika kitambo? Mwenzangu na mimi kutumbuliwa ukurugenzi unatamani kufa, na wakati kuna maisha nje ukurugenzi. Mwanaume alitumbuliwa urais na kuendelea kugonga mbege kama kawa. Mshikaji hana muda wa kukumbuka yaliyopita. Maana kufanya hivyo ni sawa na mwanaume kuimba kile kibao cha walionizalisha sasa wamenikimbia. Imetosha kwa leo. Viva stressa. Viva.